Mzuri. Wawa, Embarambamba mzani wa Kenya. Ukitaka Mungu akuinue, pend it this way, ukitaka uone baraka, pend it this way. Yaani pend it this way ni kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeah, yeah. Kuna watu wengine wanasema ni kama wimbo zako unaimbanga wimbo za ngono. Maybe uweze kutuambia je kuna ukweli kwa hayo maneno? Hakuna ukweli kwa sababu watu ndio wanafikiria wimbo yangu vibaya. Kwa sababu wanapata the bad message. Mtu ukisema nataka kunyonywa, badala asikie na nyonyo tambi zangu, mtu anafikiri ni tabia mbaya. Mtu akisikia nimesema yeye nataka nikuingize ndani, mtu anafikiri ni tabia mbaya. Hawezi kuchukua message azue nataka nikuingize ndani ya Yesu. Yeah, yeah. Okay, wewe kama mwana boda boda tunaona mara mingi unasafiri na boda boda. Yeah. Na watu wengine wanasema pia unaweza kuwa ni wewe ni mwana boda boda, hapo ndo penye ambao unapata chakula yako ya kulisha nao watoto wako. Mimi uweze kutuambia kwako kibinafsi, unaona uchumi iko sawa, uchumi ya Kenya? Uchumi wa Kenya inaendelea kurudi sawa. Unajua kila kitu hata ukioa msichana. Uwezi kumuleta hivi ya padrike. Lazima umuleta aanze kubadilika pole pole. Kwa hivyo itarudi sawa. Yeah, yeah, yeah. So ni nini ambayo ungependa kuambia rais wetu kulingana na hiyo uchumi being that unasema eti sasa hivi uchumi inakuwa sawa? Number one, rais wetu anang'ang'ana ili uchumi rudi sawa. Kwa hivyo tunamshukuru ile vitu unang'ang'ana nayo. President, huko sawa kwa sababu lazima uende pole pole, hata wakati mwanaume ameoa, lazima aende pole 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 pole, akileta pipi mpaka wakue sawa na family, mpaka wapate kama mtoto, kaanza kulia, hiyo boma ndio inakuwa sawa. Yeah. Okay, nikikurudisha pale kisi, mwenzangu hapa ako na swali. Ningependa kuuliza swali moja tu. Sasa hivi tumeweza kumuona naibu wa governor Robert Monda ameweza kuwa impeached. Na wewe kama mwimbaji wa nyimbo za injili na unapenda amani, je, ungependa naibu wa governor Robert Monda pamoja na Simba Arati waweze kuelewana tena? Kitu nitaweza kusema kwa governor Monda. Unajua hata hii kasi tuko nayo, si juzi mliona nikienda nje kidogo lazima serikali nilekebishe. Sasa kama ukiweka mahali kwa kiongozi ukiweka kwa kiongozi mahali,